mwanamume sasa wewe utachoose na saa hii mimi nikienda kwetu usinifuate kama uko descendant. It's either mimi ama sister yako. Sasa mimi unataka nifanye nini Gatweri? Unataka nifanye nini? Sister yangu ndiye huyo anakaa hivyo na hako hivyo. Na hakuna kitu tunaweza fanya. Hako hivyo aje sasa tutaishi na yeye mpaka. Ni uvumilie Gatweri, ni uvumilie na umekuwa ukivumilia. Uendelee na uvumilivu. Mpaka niliwa mwenyewe nilikuvumilia sasa nianze kuvumilia hata sister yako. Exactly. Kama ulivumilia Gatweri, si ati siku ya leo ndio itafika uanze kusema endelea kuvumilia. Sasa nitaendelea kuvumilia mpaka lini? Huyo ni sister yangu Gatweri. Huyo ni sister yangu. Hakuna kitu mimi naweza fanya. Na kama naweza fanya uone yeye ni kama naishi na wanaume wawili kwa nyumba moja. Sawa basi ngojea basi aolewe. Ataolewa na wewe. Yaani mrume mpaka saa hii unaona kama huyu msichana ataolewa seriously. Mtu ako na miaka 42 ataolewa na nani? Na hata achana na miaka. Amendetu watu wangapi? Wanne. Si wote aliwatandika wakaishia wondi. Sasa huyo ndio unaona ataolewa. Huyo ataolewa mtu amekawia samba the same size na yako. Mwambie ajenge kwake si anajua kutumia feasi si aende akonge kambandu kwa kuya na anta na kula. Gatweri kuna hope. Upugani, kama we mwenyewe ni kukuvumilia, nilikuvumilia, unaona yeye anajua mpaka karate ndi atakumiliwa na nani. Sasa isigani kama ulinivumilia ukanifanyia feba, pia mina kukuvumilianga, hata mina kukuvumilianga. Unanivumilia nini, napikanga, nakuosha nguo, nakuosha socks, nakuosha saa zingine juu, hata upendi maji. Sawa wife material, sawa basi, sawa, hakuna mwingine ya saipa hata bibi hii berenzi ni mimi. Wewe kwanza uliangukia mimi ni msichana mrembo. Ndio huyo, muoe ndio huyo. Na nimeenda kwetu. Na mrume, let me tell you something. When you descend, come and get me. Unazungukia nani hiyo shingo imeshikana na vi, na mwili? Wewe, utawi nyamaza, auwezi nyamaza. Kwa nini unazungusha shingo? Unazionanga nani, unazionanga mamangu. Mwini shingo nilabia nazungushanga. Shingo ni watu na hiyo. Wewe urudi huko mahali umetoka. Usichana tena shingo na nazungusha. Umechuzi nani? Gatwe. Nikuonyesha uchi. Gatwe. Nikuonyesha uchi. Uonyesha nani kwenda kasia. Simwende umeseparate hiyo shingo inashikana hivyo. Kama ya nyoka. Tawa. Tu. Burchiti.